kepala nyonyo. Kama binadamu atapewa mabawa, angani atapaa kama ndege sawa sawa, na kutua uzuri ni pa mara akipendezewa. Angani atajenga vituo vya mikahawa na tarajia eli mtanielewa. Atapewa mabawa, angani atapaa kama ndege sawa sawa, na kutua tutakakopa mara akipendezewa. Kwani tikiti itakuwa hiyo mabawa, tarajia eli mtanielewa. Kama sote ni tutapewa mabawa, angani tutapaa kama ndege sawa sawa, na kutua tutakakopa mara tukipendezewa. Angani tutajenga tutakalo, na tarajia eli mtanielewa.